Hizi viatu. In case nianguke. Okay, nimewambia nirefu. Saseni? Nikuwa nataka muone. Saseni? Mkopo wa hii Pasaka? Ni poa sana. Lakini kaa kuna kitu yenye mimi inaniwari ni hao watu wenye waliua Yesu jameni hawakuwa fair. Ni ukweli. Yani wawezi ngojea. Yesu amezaliwa December wanamuua March. That is so unfair. Eh? Lakini kaa uchachi yetu tunendanga hizo hii Palm Sunday. Sasa chachi zetu za ushago zinakuwa na shida moja. Awananga English service. Sasa wali introduce. Ubaya ni wale wa mama wa kanisa wanatumia ile English ya Bible. Ile adhao the idido du. Iyo. Sasa ndio wanakujanga hapo mama kanisa nasema welcome to thy English service. All of ye. We are happy that thou has cometh to thy church. And for thy mothers who have babies, thy should thea thea na kou. And because of many things and if thou shall not do that, thou shalt be fined thou. Basasa wanakuanga hivyo, thy the idi told you. Even though watu wazungu walikuwa wanafunzwa. Sasa shida ni sasa kwa pre-wedding. Pre-wedding, sasa wakiombia chakula. Wanaombianga hata vitu hata ziko related. Kwanza unajua kwanza mic za kitambo za church zilikuwa na sponge juu. Si mnazijua? Mnajua hizo sponge mattress za juu? Enye pasta alikuwa na yake. Juu anajua za wenzake zenye imeshinda kimboa na watu hainuki vizuri. Sasa ilikuwa inafanya hiyo harufu ilikuwa mzuri. Mwezi understand juu wengi wenyu hamjatoa ushuhuda. Lakini ilikuwa na kashida. Hadi unaona mama akitoa ushuhuda nikaa amekasirika. Nikaa anachapwa. Bwana asifiwe. Niko na furaha. Na bubujika moyoni. Mnavyoniona ni furaha inanisumbua mimi. Sasa shida ni wakienda kuombea chakula, wanaombanga vitu zenye hata ziko related na chakula. Wanaombea chakula. Anasema tuombe. Fugeni macho tuombe chakula. Baba, hichi chakula kiko mbele yako, kimetukujia ghafla. Mungu Baba, kwenye tujaomba, tunakuomba utuombe. Lakini ukituombea, kumbuka wa Mary. Huyu wenye mtoto wake alikuwa anatembea polepole kwa aisle na alikibidia harusi kuolewa. But do you love movies? Unapenda movies za Hollywood, si ndio? Kama but they are so professional kama Rambo. Rambo akulangi. Akulangi kwa movies zake. Na sasa hiyo ameua watu kama so ine. Na haja kula kitu. Rambo akulangi na ogangi. Akulangi na ogangi. Lakini sasa wa Nigeria. Hey, wanaanzanga na chakula. Na wanaikula yote inaisha. Like 30 minutes muna watch wakikula. That's what I mean. 30 minutes anakula. Hata kuna place niliona hiyo movie. Mtoto alikuja hapo na serious issue. Asa, mama, mama. What is it? Why are you crying? Mama, papa has been hit by a car. Hey, whoa, hey. Hey. Go die. What happened? He was just walking and a car just hit him just like that. Hey! Mbano, the devil is a liar. The devil is a liar. He wants my husband to die with that dent. Now he wants me to stop eating and rush to the hospital so that I can die with hunger.
You are a liar. But sasa kitu yenye hiyo nifurahisha ni kwa dispute. Hizi dispute zao zenye wanakuwa nazo. Zenye wanaitanga elders. Nazijua, huku wana proverbs zingine hata zimake sense. Sai, dispute ni labda, a maker must be given the piece of land because it's his father's land. So anaza, unkumokwa, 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 asi. Our elders, I will greet you again. I will greet you again. Okay. Okay, so, check it out. Okay. Our elders, I will greet you again. As they say that in our land, they say that when an old man overfeeds during supper, he dreams that he's pregnant. For no reason. I will scan. Ah! So what am I trying to say? I'm trying to say that Nkeme should be given the land. I will scan. Umba, no. I refuse. Our elders, if you gave me permission to call Unzwe Mwa a cow, I can do that. Hadi unakanga, unaona, kwani wewe ukae tu chini, wewe ukae tu hapo chini kwa hiyo sako ulio anajitungia. Zingine hata zinakuanga vitu normal. Ati, elders. But anaisema kama proverb. Elders, when you see a man moving his legs, he's walking.